baba wewe katika nchi ya Kenya ndio tegemeo na baba yeye umri umekuwa naye Mungu ndio amekuhifadhi. Kwa hivyo baba wewe peke yako au watu wote sasa hivi wanacheza na wewe ni wale walikuwa kwa hiyo serikali. Si watu wapya walikuwa kwa hiyo serikali. Uhuru alikuwa hapo kwa hiyo serikali, Ruto alikuwa kwa hiyo serikali. Wale watu wote walikuwa kwa serikali na wewe uliwaweza wote. Uliitisha mkutano Uhuru Park na watu wakaja. Kama inawezekana pia baba saa hii itisha mkutano mwingine tena Uhuru Park ya kupeleka mtu nyumbani. Hii itakuwa serious. Sio ile ya mchezo. Asanteni. Nashukuru wana majengo kwa kuja hapa. Kwa hivyo naona mheshimiwa Ruto mahali yuko amepata message. Amepata message. Na angekuwa mtu wa vitendo tungeona. Na kama anataka mabadiliko anze leo hii sasa hivi. Lakini bila hivyo hapa tunasema sisi Ruto toka kwa kiti. Tumemaliza mchezo.